Jovia Chichi. Banange Jovia. Same food de banna. Jovia Chichi. Banange Jovia. Same food de banna. Jovia. Never know about them got to Jeb. If you're going to take out a couple of the book, I said to the Mugundium. Got to go over the minds of the Not even a serious hobby. Cutting the plate and singing to get a collar. You cut even a bit to get a collar. Bade matugaa tuwa tumi mimimu malengi ndi. Choga mbali mwana mtoli uwa kujukiza. Na Jovia, mwina sente. Kukusinzila tetuina walo anti wafatisinga kati ninyo. Kumino wina wina bintu ya mwina? Bina mitono. Apo nono mpagu wakulida. Kati, eno yu nana rumu, yiyobu omu ojisula mbusuzi. Katika no karumu. Karumu? Kano nawe katini nyo. Nyo nyo. Eh. Tede lango likubu mkengi. Si mkengi. Nae. Kati mate wabi kuliramu. Senge chinene. Kati ukalika space kachi. Wali wana u. Banabila wunabizi. Kachi ibi wali wawunga wagazi uwa. Gulaba wechi yu. Tufayu. Nina kutwala kwa wenabida. Na hiru wakubo nyeziza. Kwa kutwala wenabida? Kale? Wakubo nyeziza. Zena la deo kuhisa kwa ibakemu. Zene sawa kwa ibaka? Fetwe ibakile dale emisana. Emisana? Gwalole mikaba mtuwa kwa ibaka emisana. Uina kwa ibaka chilo? Antifa wabade wagendo kwa ibaka emisana. Gola voti. Obatu ibaka. Kali nzisichina wakobuzibu ucho kweba kanae. Mtiyabaza devoku msaanga. Nibansaanga neba simu mbulidibu. Nagami baza deva mitibali uba dancha. Chua, temuina wade mkozi waneno yenena inza tusanga tuwebasi. Te wali ngenda kurokinga utuwebaki. Tolaba. Gula voti. Yes, chukwebaka. Mpulida antinu. Titidemu kali. Chechitofu. Kujia simani chuli mtiti zivoti. Kansigadeo, chitagea. Tuwe baki.